poema Sapeccio. We are back again, guys, like we never left, na kipindi ni Cook with Wema Sepetu, ambacho kinanikutanisha mimi, wewe, na watu wengine mbali mbali, my beautiful subscribers. Oh my gosh, it is season 4, guys. Can you imagine? Hizi season zimeenda enda kama upepo, but hey, we're right here. Na tena muambie kwamba we're not going anywhere. Kama ilivyo ada, kila wiki na kwa siku peke yangu, nitakuwa niko na co-chef wangu ambaye safari hii mimi nasema hizi ni baraka tele jamani, kwa sababu huyu atakayekuwa yuko ndani ya jiko langu happens to be Malkia, lakini pia ni mama yangu kipenzi. Nimewapeni clues mbili. Huyu ni Malkia, alafu pia ni mama. Take a guess, huyu ni nani? Tutamleta baada ya break, so stay right there, we will be right back. Don't go anywhere. Kipindi ni Cook with Wema Sepetu. Cook with Wema Sepetu. Yes, kama nilivyowaambia, in my kitchen nitakuwa niko na Malkia ambaye pia ni mama yangu. Mimi napenda kumuita Auntie Hadija all the time. Auntie Hadija, please come. Karibu, Auntie yangu. Asante. Shikamoo, Auntie. Marahaba. Mzima. Mzima. Karibu. Vipi hali? Sinyambo, kwanza asante kwa kuja kwenye kipindi. Asante. Maana nimekuita muda mrefu sana, lakini mambo yakawa ni mengi yanaingiliana na hivyo, na ukao na mambo mengi. Najua mama mwenye mapirika, mimi ndo mama mwenye mapirika hapa mjini. Mama mwenye mapirika ndo wewe. Hapa mjini. Ehe. Pirika zangu nyingi. Pirika. Kutafuta. Kutafuta pesa. Lakini sasa mbona siku hizi mimi naambiwa kwamba wewe siku hizi relaxi? Hamna. Wewe siku hizi wala hamna. Wewe relax, wewe sikuoni kwenye mashughuli mama mbali. Na kuona uko kimya. Lakini mimi nipo. Na kazi zangu mbali mbali nafanya. Nafanya shughuli nyingi tu. Ah, okay. Uh-huh. Unafanya shughuli gani, Antadi? Shughuli zangu kama hivyo, kwenye maharusi na kwenda safari kwenda Mombasa, mikoani wapi, naitwa kwenye mashow ya watu. Ah. Na show nyingine hapa kwenye maharusi na mambo mengine mengine. Okay, kwa hiyo like most of the time unakuwaga huko na mambo ya ubalozi ya nini, mara wanaita hivi kuwafanyia kazi zao, kuwatangazia na vitu kama hivyo. Na siku hizi pia nimekuona unafanya unaigiza. Umekuwa actress siku hizi, Auntie Ali. Ameniita nene nikajaribu na ameniona nafaa. Basi na mimi nafaa. Hakuna mtu kitu kisichowezekana kama unakitaka. Kweli, kama unakitaka kweli. That's nice. Haya, mimi nashukuru. Leo bwana aunti yangu huyu anataka kutupikia, kwa sababu alikuja muda mrefu, kwa nikasikia tu hapa na pale hili linaitwa pishi refu. Wanangu wanaliita pishi refu kutokana na kipiko, watu wanahangaika mara jileti hichi, mara kufanya hichi, Kwa hiyo jina lake linaitwa pishi refu. Hili la leo, Aunti Hadija, mimi nataka kwanza, kabla tujaanza kupika, utuambie hili la leo pishi gani? Unajua, unapokuwa mpishi au unapokuwa una kazi yako yoyote ile ambayo kama unaipenda, huwa unaweza ukabuni vitu vya kufanya. Ndiyo. Na vingine pengine umeviona pahali na pengine unaweza kabuni. Maana kila siku watu wanabuni vya kula. Na kwenye upishi lazima uwe ubunifu. Sasa mechi kitu na ni mwenyewe napenda kutengeneza huyu samaki, sijui nimuite samaki gani, sijui samaki wa kumwagia vitu juu. Nasema samaki anayemwagiwa vitu juu. Okay. Na leo ndo tutamwagia. Tuone vile vitu na mboga ya mchicha kama kawaida, kwa sababu mimi napenda mboga mboga pia sana. Mboga mboga za majani. Kila chakula napenda na mboga za majani. Okay. Na wali wetu wa kawaida. Lakini baadaye tutaumwagia asumini, wanaita wali wa asumini, tutamwagia unaenda kwenye uzanzibari Auntie Hadija, wali na hali hasa ukiwa wanazi. Wale ukiwa wanazi ndo mtamba bwana. Ndio, mafuta. Wale mafuta. Tuache hao huko. Wale mafuta hujai kwa wali mwenzangu. Hauna ladha kama ulivyo wali mwenyewe. Wali wanazi ndo wale, ndugu yangu. Ndio. Wale mafuta sio wali, tunajilia tu kwa kusema narahisisha kazi, lakini wali wanazi, wali nazi ikunwe tena nazi kole. Na mchicha wetu tutapika mchicha wa nazi. Unajua sio wa Zanzibar tena kwa mama nazi. Nazi. Ndio. Mafuta si sana lakini manazi nazi. Ndio wenyewe. Cook with Wema Sepetu. Kuzini na hapa niko na mrembo wangu.
Nikoje. Wenye tunamwita sweet. Enjiwa. Sweet lady. Wetu wa Tanzania. Ndiyo. Chana mrembo hachuji. Mashallah. Namsikia anti yangu lakini. Mungu akuweke. Amina. Atuweke na sote tupate kukuona zaidi. Amina inshallah. Amina. Mi kwanza nakupenda sana. Najua. Ulikuwa ukinikuta kwa mashule unavyonituza. Kama mtu umpende utamtuza kama vile. Utamtuza wezi. Yaani nakupenda alafu on top of that. Basi umeniletea na yule Zuchu. Nampenda zaidi. Kijana mwenzio. Kabisa, kabisa, mashallah. Nitajija njoo huku tunawe kwanza mikono. Muhimu. Ehe. Kwa sababu ya kuondoa. Cook with Wema Sepetu. Nitajija mimi nimeambiwa sana wewe unajua kupika. Wewe kupika kupika unajua. Kwambia nani? Wewe watu wote ambao wanakujua wewe. Watasema nitajija. Pika najua kupika najua kupika. Mi anko yangu atakuwa yuko laki sana eh. Unampikia anko yangu nyumbani. Sina anko. Kwa nini? Unaye babako huko mdogo yupo maana babako mzazi namjua rafiki yangu alikuwa. Unaye babako mdogo hana mke mlete nikeje nimpikie. Sasa kwa no naomba sina anko mpaka sasa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mama wangu amefariki miaka 8 hapa nyuma. Okay. Sasa hivi niko peke yangu. Peke yangu. Sio kwa maskara yani. Hey. Ni kweli kabisa. Sema ulahi. Wallahi al-azim dini yangu. Kwa hiyo tokea amefariki, amefariki mumeo. Niko peke yangu na mtu wangu tu. Really? Lakini nani yule? Babake Zuchu ila yupo. Yupo. Yeye tumeshaachana muda mrefu sana. Muda mrefu. Sana. Na ndo yuko Zanzibar. Mdogo sana. Aha, ndo huyo umeweza kuzaa naye Zuchu tu? Na watoto wengine. Pamoja. Mwangu mwanzo nimezaa naye marehemu Mari, tunamjua Mari. Yes, marehemu Mari na mfano. Alafu nilikuwa na mume mwingine nimezaa naye watoto wawili. Kuna mmoja anaitwa Ismail Kibwana Ibrahim Makungu. Lakini kule Zanzibar wanamuita Sumakopa na Black Copa. Okay. Anaitwa Muhammad Kibwana Ibrahim Makungu. Yupo hapa. All together wewe una watoto wangapi wewe? Wote niliokuwa na Mwenyezi Mungu ni wanne. Wanne. Marehemu Mari ndo amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen, amen. Wamebakia watatu. Wanaume wawili na mwanamke mmoja. Lakini nilikuwa na watoto wanaume watatu, mwanamke mmoja ni Zuchu. Aha, kwa hiyo Kazuchu ndo ka the only girl ka princess kako mwenyewe. Okay. Tusiseme tu sana tuwe na mambo madogo madogo tunayafanya. Ndio. Ehe. Na vitu kama ndo hivi. Hivyo viazi uliniambia unafanya chipsi. Ehe. Unaweza ukakata design unayotaka wewe lakini mimi napenda hivi vikiwa vipana vipana mimi napenda zaidi. Sipendi ule kama za avocado kama chipsi. Hizo zinakuwa chipsi za round tu, sio?